kufunguliwa. Leo nimekuandalia makala hii muhimu sana kwa wewe mtumiaji wa mitandao ama internet kwa namna moja ama nyingine na vifaa mbalimbali vya mawasiliano. Nazungumzia simu na kompyuta. Tukija katika uwanja huu wa leo ambao nataka kuintroduce hapa ni kuhusu dark web. Yani kuna kitu kinaitwa dark web. So tukiangalia dark web ni nini? Kwa lugha kamili ya Kiswahili, dark web ni web giza, yani ni tovuti giza, website giza. So website giza ni si kwamba labda ipo inakuwa na giza, bali dark web ni vitu giza. Tunajua gizani ni kificho, ni sehemu ambapo vitu vinafichwa kwenye giza, na kwenye giza au kitu kikiwa gizani ni ngumu kuweza kukiona. So katika issue hii kwamba dark web ni mfumo ama mtandao ambao ni ngumu kuweza kutumika ama kuingilika, lakini ni ngumu kwa sisi ambao tunataka tutumie na hatujui matumizi yake, lakini una watu husika. So moja katika warning ambazo unapaswa kuzitambua ama tahadhari unapaswa kuzitambua, naelekeza kuhusu dark web. So usije ukathubutu kuingia katika mitandao na kusearch neno dark web ama website dark ama dark website na kuweza kuzitafuta kuingia katika hizi tovuti zao. Ni hatari. Uhatari si kwa wewe mtumiaji, bali uhatari ni kwa katika kifaa unachokitumia. Huenda unatumia kompyuta kuweza kubrowse dark web, yani website ya dark web. Ukaingia ama ukaweza kulogin katika hiyo ama kuingia katika hiyo website. Kompyuta yako ina uwezekano wa kuzima na milele isije kuja kuwaka kabisa, kwa sababu wameseti mfumo ambao ni wa command ama wanatumia commands za mfumo kuweza kutrack mashine yako. Ili uweze kuwa mhusika ama mtu uweze kubrowse hii issue, watu wanakuwa na kodi maalum za kuweza kutumia. Na dark web kwa lugha kamili ama kwa taarifa fupi ambazo zinapatikana ambazo zinaelezewa kuhusu dark web ni kwamba ni mtandao ama ni website ambayo inawaunganisha wale watu wanaofanya biashara kama biashara haramu, kama biashara za uuzaji wa silaha, biashara za viungo vya binadamu, biashara za watu, yani uuzaji wa watu. Ni zile biashara ngumu ambazo serikali ama pia na watu wanazikemea zisifanyike. So madawa ya kulevya na vitu vingine, dark web wanashughulika na mitandao hii tu. So wanaokuwa wana log in katika mitandao hii ni wahusika. Kwa mfano, kama wewe ni mhusika unayefanya hizi biashara na umeunganishwa, watakupa key ama zile kodi zao za kuweza kuingilia zile address. Wana address maalum ambazo unaweza kutumia simu yako ama kompyuta yako kuweza kuingia, lakini ikiwa wewe ni mhusika tu wa dark web. So kama wewe si mhusika wa dark web, unapoisearch website yao na kuweza kuiclick ili kuweza kuingia, wanaweza wakatumia taarifa zako ama kutumia mashine yako kama webcam ama kamera iliyopo kwenye simu yako ama webcam iliyopo kwenye kompyuta yako kuweza kukuscreenshot, kukuchukua taarifa zako, picha zako, na kupitia taarifa zako ambazo unazichukua picha na vitu vingine. Kama umeaccess labda kwa wewe mtumiaji wa YouTube, kama una YouTube, kama wewe ni YouTuber, ukiwa na ile account yako ya Google, wanaweza wakahack account yako pasipo kujua, wakachukua taarifa zako zote na kuweza kutumia account yako ya YouTube ama channel yako kufanya wanavyojua wao, ama kama ni account ya Facebook, ya WhatsApp, ya Instagram, na kuweza kufanya kile wanachokitaka kupitia zile anwani zako utakazokuwa unazifungua pale katika account. Lakini hao jamaa ni professional zaidi, kwamba ukaingiza taarifa zako pale washabeba. Kwanza kule kuingia tu kufungua ile website yao tayari ni kosa kwa kuwa haujaunganishwa. So wanachokifanya, wameweka warning kwamba hauruhusiwi kuingia kwenye hiyo website endapo kama wewe si mhusika. Na ikatokea labda umelogin ama umejaribu kucommand kuingia katika mfumo wao, watablock mashine yako ama kifaa unachokitumia, watakiua mfumo ambao ile chip system ya kompyuta yako ama chip system ya simu yako itakufa kabisa ama itashindwa kufanya kazi. Kama ni kompyuta, hautaweza kupiga window irudi ama kufanya kitu chochote, ni moja kwa moja itakuwa imekufa kutokana na virus watakao kuwa wanaopandikiza katika system ya mashine ya hicho kifaa unachokitumia.
So unaonywa tafadhali usije ukafungua hizi website za dark website. Tumepata kuona ama kuelewa hapo ni kitu gani tunapozungumzia kuhusu dark website. Tukiangalia dark website wanaweza ukawapata kwa njia tofauti tofauti. Kuna web mbalimbali ambazo ukazikuta katika mitandao zikifanya promotion na matangazo mbalimbali. Lakini hawa jamaa huu mkanda ama hii website wanafanya kazi ama wanaingia tu wale waliochaguliwa kuweza kufanya hiki kitu ama kuingia katika hizo web. So tafadhali usijisumbue kuweza kusumbuka kutafuta dark website hali ya kuwa haikuhusu na hauhusiki nayo kabisa. Ni hatari, ni hatari, ni hatari kabisa. So epuka kutumia account yako ama email yako kuweza kulog in katika his website, kwa sababu ni njia rahisi ya wao kuweza kukutraki wewe, na ni rahisi sana utatrack taarifa zako na moja kwa moja utashindwa kutumia kifaa chako kwa ufasaha. Naitwa Swahili wa Sanjiliwa na hii ni Jiriwas TV. Tafadhali note that niliyokuelekeza ni muhimu mno kwa wewe na usalama wa kifaa chako. Epuka kufungua dark web, kwa sababu tukiangalia katika formula mbalimbali ambazo zipo kama structure iliyoko mbele unavyoweza kuiona, kuna surface area ambayo ndio Google tunatumia na vitu vingine. Lakini kuna deep web. Deep web ni kama zile website ambazo zinatumiwa na watu kama serikali inaweza kutumia deep web and zilizoko ndani, kiasi kwamba huyu mtu wa huduma, watu wanaopokea taarifa kwenye mitandao wakitumia deep web, kwamba unaweza kupokea taarifa kama kawaida. Lakini kwa watu ambao wanatumia dark web ni watu ambao wanatumia hizi nje ya sheria, yani kwamba kuipata mpaka kufika huko, na si rahisi kuingia Google tu kutafuta dark web ukaipata. Lakini kwa namna moja ama nyingine kuna mtu mwingine kurushia website. Na epuka sana kufungua website ya watu wanazokuwa na share kwenye magrupu ama kwenye mitandao, kwa sababu ni moja ya vitu ambazo sasa hivi watu wanakuwa wana hack mawasiliano ya mtu kwa kuweza kufungua linki hizo. Kisha bonyeza, inakuwa ina copy API za kifaa unachokitumia na kutuma kwa mhusika aliye target kufanya hilo tukio. Shukrani sana, usisahau kusubscribe Jiriwas TV. Asante.